Hello guys, ladies and gentlemen, manzi, ni sawa tu. Okay, so guys, mimi mnajuanga manzi, nimepata namba ya our daddy here, na umeona venye ime happen. Mimi naomba tu tukue na amani. Unajua mimi hata sioni haja ya kwenda kuposti hii video mama. Mimi sioni haja. Lakini ya hii mambo mjanda, hii mambo. Kuna kitu nataka mtuelewane kutoka kwenu. Mimi mkikoparate sita post hii video kwa sababu naenda kuanika familia. Mimi sioni hiyo ikiwa sawa. Kama mama mtu anaenda familia. Nimemalizana na hawa watu na nataka waibike kabisa. Nimechoka na wao. Sasa mama, siwe haja yako tu ilikuwa tu kutulie. Kama ni ukweli wanafanya director funga mlango juu ya hiyo sound. Yo tukiwaambia wafunge watasema tunawakatizia. So mimi sitaki maneighbor wasikie. Naona hata tumejiaibisha. Imagine hii ni familia. Unajua ingekuwa ni watu wengine ni sawa. Lakini hii ni familia. Lakini sasa hebu angalia nimeshawapata. Imagine baba yake kwa kitanda. Sasa ni evidence nyingine gani natafuta? Sikiza. Ni evidence nyingine gani natafuta? Lakini hujatupata tukiwa tumelala. Lakini mlikuwa mnafanya nini na uko ndani mkiwa wawili? Na unasikia mpaka huyu msichana wako venye ananiongeleshia na ni kama uko side yake. Kwa hivyo hii kitu imekuwa ikiendelea kwa muda. Hiyo time yenye nilikuwa kama si yuko, hata nimeambia hata si mara ya kwanza nimekuwa nikiambiwa na watu venye unakujanga hapa mchana. Nini unakujanga hapa kwa msichana wako? Binti yangu kuna makosa gani? Binti yako kwani unamtembelea kila siku? Kila siku unakujianga nini kwa msichana mdogo kama huyu? Hata nikakuwa mdogo nikuwe mtoto wa kushikwa, huyu atabaki kuwa baba yangu, my friend. Mama. Mamba Virginia. Acha niachane na yeye. Na uchariti na kuambia mimi nimemalizana na wewe. Malizane. Eh. Maliza leo ama kesho. Maliza saa hii tubaki na baba yangu. Asiona utaninyang'anya baba yangu. Enda. Hata wewe niachishe. Kuna kitu nataka. Saki hiyo mama. Sasa hii kitu ulitoa wapi hata wewe mama? Nataka kukuaibisha juu wewe ni msichana mdogo. Yaani ulisha kesho. Unaibisha kesho. Ukaona tu baba yako. Uliona tu baba yako. Ukifanya hivi kwa miguu ni Mungu. Wewe ushinde hapa hivi. Huyu ni Mungu. Weka mikono chini. Nawapenda. Nawapenda. Weka mikono hivyo. Unaona tu baba yako. Unaona tu baba yako. Hata hauna adabu. Ona wewe unatosha sasa wewe mama. Unatosha. Hapa karibu mwekereni. Dadu anatosha. Huyu wewe utoshi boga. Nawapenda nyote. Napenda nyote kama sikiza. Kuna kitu mimi nasifanyanga. Mimi nasikizanga both side. Hata kama umenitafuta, I have to listen to these people. So kitu mimi nataka niwasikize ni nataka niwaulize kwa upole. Tukishajua vizuri wewe. Sikiza. Kitu nauliza mzee. Na unijibu tu vizuri tu. Nitakujibu. Hebu niambie. Kwa sababu maana ya mamu kujua ni nini mlikuwa mnafanya. Lakini wewe na Goda my friend Godeni msijaribu aliwani wewe anaita baba yangu mzee huku hakuna mzee sawa jamaa huyu ni daddy amuite baba charity na akishindwa kumuita baba charity akwende nje ashinda mzee amefika na huko kwao tabokile papo anyua lio horo ama nyamaza kwanza baba yako aseme kama ni ukweli aliwani lio usijaribu kumuita mzee wewe muite baba charity hata tulikuwa tunafanya hakuna haki ya Mungu kwa sababu sitaki vita. Mimi najua naibisha familia na sitaki. Mimi mzee hata mimi si nitakuwa mzee lakini ulikuwa unakuja lakini kitu nataka kutokana na wao acha kushinda hapo unakuja kulia kama kukunyenyeshewa hapa na wewe ni kitu mbaya sije kama mwanamke hata wewe acha kusisi kwa hivyo wewe ndio unafaa kuniliko wewe unafaa kuniliko. Sasa Charity, umetafuta wanaume tu umeona tu baba yako tu ndiye anaweza. Yangu anatosha boga. Okay, sio ni kumaanisha kwamba kitu inaendelea. Sio naona imekuwa ikiendelea. Si umekuja mtu kama ndio maneno yake tu inatosha kukuambia wanakuanga na baba yake. Hapo kiongea pole pole. Sasa mimi unajua mimi nimestuka nimekuwa sana kushtuka amesema ataenda kuambia anko aende ukifanya mzuri hapo ataenda kuambia dadia ndiye amwambie ataenda kuambia wao vijana wako aenda nitawaambia hata wao wakicheza mimi nitawapenda kama baba yangu baba Charity acha nikwambie wewe umekula chumvi kutuliko ni kweli na pia umeona mengi kimekusikia kumuita mzee
nitakuweka nje. Kwa nini unaniwekea onyo madam? Si unisikize baba yako madam ako wapi? Mimi naitwa Charity, usijaribu kumadam. Madam ni huko ni shule. Wewe. Kwa nini baba yako amekufika wapi Charity? Amenifika kwako. Sasa hii mambo itaendelea magari. Baba Charity. Mimi kitu nataka kutoka kwenu. Naenda kutulia na sasa tena moto imekuwa. Sasa unaongea pole pole hapa. Imekuwa moto mwingi. Sio amekataa kuna kitu kilikuwa inaendelea. Sio amekataa kuna kitu kilikuwa inaendelea. Tufanye hivi. Niko na simu ya mzee hapa. Wacha tuikague. Ujaribu kukakua hapa na ujinga hata nitakuweka nje. Hapo hakuna. Mzee. Wacha angalie. Usiingie kwa simu yako. Wacha angalie. Weka password. Tadi ndi lazima mpea hii simu. Ni lazima mpea hii simu. Peana hiyo simu Charity. Peana hiyo simu haraka sana. Wako. Hey! Wangu na wewe. Angalia hakuna kitu baya. Nataka kujuaje mzee. Kuna kitu mimi nataka nijue. Sababu kuongea hapa kama wewe ni pastor na wewe ni kitu baya ndio umeharibu mama. Sasa unaniuliza nini? Aenda nakuuliza juu ndio umeleta mama na mtu wa kamera. Atupeleke wapi? Mimi ndio itupeleka wapi? Mimi ndio watatuacha hapa. Alafu tukipika niachane na dadi. Dadi atabaki kuwa baba yangu na watu wa media wakae kwao. Ukipitia wapi wewe? Kwani wewe ndio miguu yangu mama? Wewe ndio miguu yangu. Unachakwa uso yangu nikiwa na dadi. Labda huyu baba yangu ndio anaweza kuwa siwezi kutembea. Au sikia haya ukisema hivyo. Kwani wewe ni Why? Mama umemwandika aje mama Charity? Nimemwandika mama Charity my love. Unaona hata venye unaniandika madharau. Huwezi niandika be ama sweetheart. Sweetheart eh? My food. Hmm? Unaniandika tu mama Charity. Juu mimi tu ni kama mwanabiashara mwenzako. My food. Eh? Siandike basi huyu be. Mm. Ataniandika nikikaa vizuri. Hey. Basi unashitaka kwa OC. Siende mkae na daktari. Ndio maana ulifurahia hivyo venye nilikuanga OC. Sasa nifanye nini ukiwa nataka twende na wewe? Lazima nibaki nikiangalia baba yangu. Kazi nzuri ya kuchukua baba yako. Baba yangu lazima nimuangalie, upige kelele, uruke juu ya mapati. Sio kumuangalia. Hata unaonekana unajua kenye kilikuwa kimefanya niende hiyo hospitali. Labda hata wewe ndio ulikuwa ganga yako akushinda ukisema unaota. Ota kabisa na uote hata tukilala na dadi. Hey. Ota kabisa. Charity siamini. Amini usiamini. Sasa hiyo ulikuwa unaniletea chakula labda hata wewe ulikuwa unaniroka kabisa nikiwa hospitali. Mimi sikuwa. Ulikuwa unauliza nikaekae huko. Sasa nimekuwa kwa nini ukakaa huko? Chua mkali. Mambo nisiwe. Mimi sioni eh. Namwandika. Namwandika baby. Ju naona hapa amemsave. Daughter love. Daughter love. Kwani unataka baba yangu anipende, unataka anse Charity. 7796. Ni yake hii. Ni yake hii. Okay, ni sawa. Naona message hapa guys kwa inbox. Na ilianza hivi. Inaanza hivi. Fafa. So guys, you have to acha tuone. So guys, naona ni kama itabidi tu mni understand kwa sababu naona imeandikwa na Kikuyu. Lazima usome hizi vitu. Imeandikwa na Kikuyu. Acha tusome tuone ukweli. Imeandikwa na Kikuyu. Yana aibu. Enda. Ni sinuri ni za. Tungeniacha matane. Usiongeze mambo mengine hapo. Naona imeandikwa na Kikuyu. Fafa wewe mwega. Ni leo nejiganu. Tuone. My dad uko sawa? Ndio amemwambia uko aje? Akamwambia niko weka kaile tu akwa. Nikupoa kasitana kangu. Hapo tumelala. Hapo tumelala. Sikiza, sikiza. Acha tusome zote. Amwirate, akamwambia fafa. Mamu ni yarai mathibitali. Mamu yarai. Mamu ni yarai. Acha some zote. Mamu ni yarai mathibitali. Ni ukumugira. Nilikwambia akamwambia wacha ni translate na Kiswahili. Nilikwambia story za mamako sitaki. Hata wewe ni mtamu kuliko mamako. Wewe sama ukira mamu wanyu. Ona kafariri arare thibitali. Nilisema hata afadhali wakati alikuwa hospitali. Guys, ndio maana huyu msichana ako na choto mingi. Ngoja kamwambia. My dad. Joragia inaulizanga ni nini mnaulizanaga na mam na vyenye kitu yako ni kubwa ndio maana nilikupenda. Na usiwahi taka dukanareke amenye todo ni kidu kioru. Juwe ni mbaya. Okay. Charity. Hiyo ni inbox guys. Baba yako. Director, jaribu kuongea na watu wapunguze hiyo sound. Baba director. Yako. Director Tony. Hey. Jaribu kuambia watu watu reduce volume tafadhali. Hey. Why do this? Charity. Paka wa manaibu wanatuwekea noise diyo tusioge. Juu wanajua ni mahatia hiyo. Hata wanajuanga huyu msichana. Inaonekana hata huku upeangi hata neighbor zako amani. Ona pia venye namwambia. Fafa.
na gomeria hii ile setani inauzanga pale juu. Huyo huyo mzee naona ni kama atakuja kuambia maadhe juu, anaonanga ukikuja na ukiingia. Yeah. Akamwambia, akamwambia. Sikiza. Alituona na charity wakati nijana. Kwani sivai kwenda na baba yangu tukiwa tumetafsivo. Wewe ni wewe unaambia babako. Huyo mzee hapana. Angalia vyenye namwambia. Huyo mzee kamuzee kau. Na huyo mzee ndapata. Babako akamwambia. Huyo mzee ataharibu yote. Kamuzee kau. Kamuthee kau ni kaganu muno. Sikiza, amemwambia kamuthee kau ni kaganu muno. Kau anathi kukanyeta gani? Todo ni kaganu kwa sababu ile time mimi natoka kana shida kameniangalia na nyuma. Juka naona nimebarikiwa. Mzee akamwambia wewe kana gakwa merage wi wako na tutigatigithanie. Waambie wewe ni wangu na hatutawaiachana. Yeah, baba Charity, na unajua huyo mzee ameishi kuniambia hivyo, naona ni kama kunidanganya na didanganyanga. Hey, usitaje mtu mama. Ni hao wamediscuss. Pia hapa naona akimwambia my dad, mimi nasikianga ukiwa mtamu. Wacha usome. Leta. Enda huko. Hii kitu yako mlikucha nayo simu yetu nayo na huko mkasome hizo masimu nako. Leta di simu yake. Tumejua ukweli na nitakuaibisha Charity na kwangu utawai kanyanga. Wacha na simu. Binti yangu. Sinaonyesha episode ni sana. Kwani tukicha tumelala? Unaibika kwa nini baba Charity? Unaibika kwa nini? Unaibika kwa nini? Na hii ndio tabia yenyewe umekuwa ukifanya hapa. Hizo ni mambo. Unaibika kwa nini? Ndio italiuma tena mama. Dadi kikuma tena ujiekelea hapa kwa kitanda wakiwa hapa live. Na kuumianga hapa kwa Charity. Hapana, siwezi lala kwa kitanda. Ukifika kwangu haikuumani kuja ulale hapa. Director. Hey. Kuma kuja ulale hapa. Kwani? Kama mwanamke mama. Siwezi lala. Oh, kwa hivyo mimi sijakuwa mwanamke kwako? Hapana. Baba Charity, kama unavaanga ni nini hupatangi kwangu? Ni nini haupatangi kwangu baba Charity? Hujakuwa ukipata haki yako kwangu? Mbona unachiti na mtoi wangu? Hapana, si chiti. Lakini mama, acha kusema haujiti. Tumeona nini kwa simu? Na si tumepata mpaka mama Charity kusema ukweli. Danganya mkatuambia. Kuna kitu anaongea. Ndio aende hospitali. Okay, ukweli dadi venye uliniambia. Alikuwa na tumadharau twingi sana. Kidogo kidogo. Na alikuwa wakati alikuwa huko. Sasa wakati alikuwa huko, alikuwa anakata mambo yangu. Sasa mimi ndio nilikuja usiku mmoja lakini siku. Dadi amani, madharau gani? Madharau gani nimekuwa nikikufanyia baba Charity? Kabla hata niende hospitali, mimi siko na kushinda kutimiza mwambie. Mwili wangu hauko unajisikia vizuri. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini? Ningeweza ku mambo yako kama niko mgonjwa. Kwani mama ulikuwa haujaka hapo? Ulikuwa umegocheka hapo? Kwani ulikuwa umegocheka hapo hata wewe? Hata wewe madhara yenyewe unakuwa nayo. Huyo msichana ananiongelesha. Enda. Unagojeka kitu unasema ni hapo. Shida hapa badadie kishita hapa akitetemeka baridi. Kwa hivyo kikuja kuchota ni mimi kwa msichana wako hivyo. Umekuja kumdanganya hivyo. Kwani ni kwa muda gani tumekuwa hatujakuwa na wewe? Tafadhali hizi mavitu ondoeni. Ndio niweze kumpatia vile iko mambo. Acha dadi kwani unaogopa? Hapana, aondoe hizi kamera. Okay, okay. Sasa unaogopa nini? Kama unaongea kitu ya ukweli, si uongee hata saa hii. Dadi tutabaki na wewe, mamu na huwa watu wa kamera wote waende. Kwani? Waende na huko nitakuweka maisha mzuri. Huku nasikia wewe hata unanona dadi. Mimi sitaki kuongea na huyu msichana. Nataka wewe uongee. Mimi. Enda sasa naongea na wewe nini? Sababu ni reason kama mimi. Sasa wewe ni nani? Hebu niambie shida yenye inafanya. Mambo imekuwa ngumu mpaka nasikia. Mambo gani? Mambo gani hiyo? Kikanda pato na pressure. Pressure? Ukweni pressure inakuja kuishia hapa? Inakuja kuishia. Wewe sija kuongelesha wewe. Wewe Charity wewe. Sijaongea na wewe Charity. Mambo itakuwa. Mambo gani? Sasa wewe na wewe ndio mzee, wewe ndio unafaa kutengeneza mambo. Sasa solution tu uliona ni kukaa na msichana wako. Si umalize na kusema utaniachia dadi? Si umalize useme utaacha dadi. Na kama nitakuachia. Na utoke na hizo. Na nikuzike wewe mimi. Si ulisema utaacha. Ama unaona hiyo hospitali yenye nilikuwa na kuacha huko. Na ukumbuke uko kwako. Usidhanie nitakuachilia bure. Na ukumbuke uko kwako. Na ukumbuke uko kwako. Nitaenda hivyo. Ukumbuke huku ni kwangu. Na mimi ni mama. Na hii nyumba ni mimi. Kwani mama yangu na nyumba yangu wanahusiana? Utafanya nini? Uwe ni kunizo unimenizaa lakini si kuchenga umechenga nyumba. Hii nyumba ni mimi nalipanga. Sasa utanifanya nini? Na mimi ni mama yako.
Kwani mama yangu na nyumba yangu si tunaona? Na kuuliza utafanya nini charity? Nitakuja home si kwangu makelele. Sasa utafanya nini juu niko kwako? Mimi ni mama yako. Mam. Na in fact mom una disturb mtoto wangu. Kuna kitu kingine hapa wanaongea. Fafa. Ah wewe utashinda hapo ukisoma wewe. My dad. Waacha. Nimekwambia walikuja kama wameongea. Juu nakupeanga vizuri. Si utaniachia ile plot iko kamuru. Hey, ya nani? Iyo ndo inafanya ukatana baba yako hivyo. Ya nani? Yenye tumetafuta ama yenye hatutafuta? Iyo ndo mam promise. Ngoni kubaya huko. Hapana si. Umwachie mali yangu mimi. Mwambie akiona binti yangu ndio. Charity. Kama hiyo ndio inafanya uchukue baba yako. Sahau and forget ukana lakini si mali yangu. Sio mali yangu baba Charity. Pesa yenye tumetafuta na wewe hivyo. Hiyo yenye imefanya niende, nimeenda vibarua, nimeenda wapi, nimelima, nime baba Charity, kazi yenye nimeifanya mzito hivyo ndio tutafuta hiyo mali yote alafu una, atiwachie huyu msichana. Hata nikimpatia, Ya nani? Ya nani Charity? Labda nikuwe kwa kaburi. Na wewe wacha nikwambie utakaa baba yangu stress, juu ati wewe utabaki na mali. Mimi ndiye nitabaki na mali. Baba Chiki muweka vizuri ndio nitabaki na mali. Kwa kaburi, alafu mchukue mali yangu. Na wewe kama sio hivyo weka dadi yangu vizuri ubaki na mali. Hauta sio hivyo. Hautaniambia venye nitafanya na baba yako. Unasikia? Utakuwa na mnyinyi. Wewe ni mwanamke mwenzangu ndio niambie venye nitakaa na bwana yangu. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Wewe mwiru wako onega dao jiragi ona toko ikana na thoguo. Kiire tugeke kiagete hakiri yoguo. Oh, hii prote ni nafanya ufuatafuatana na baba yako hivyo. Baba Charity. Hey, sahau and forget. Hiyo hamutawai kaa kwa hiyo prote yangu. Nani yako na nani yako adani yako na title deed? Kube msichana anasema hana simu, kube hata ako na simu, si ndio hii? Ona. Si ulikuwa umesema? Ona. Nisikie. Nimeona ni simu yake. Nisikie. Hata inapigwa. Nasikia inalia. Achana simu. Leo simu. Mimi nimeshika hapo. Hata yeye arete yake tuweka na hao watu wa kamera wanaongea na wao. Acha. Acha. Hii simu kwanza tuiangalie. Simu yangu iko wapi? Simu yako ndio hii mzee. Mnakaa na simu zetu kwani sisi ni mabaya? Ulikuwa unasema ati imevunjika. Kwani mtu tumeua? Ulikuwa umevunjika. Ni mtu tumeua. Unasema hivi. Si ulikuwa umesema hivi simu yako imevunjika. Simu yangu nimeletewa na dadi leo. Hey, ni kwa kofundi. Na si ulikuwa umesema imevunjika? Nimetoka kuitengeneza saa hii. Dadi yangu, huyu msichana wako akidanganya, si ulikuwa hapa? Si ulikuwa hapa msichana wako akidanganya? Baba yangu ni mgonjwa, hapo anakumbuka. Hapo anakumbuka nini? Baba yangu mgonjwa. Nyinyi hata hamuna adabu. Wewe tu unakaa kama mchawi. Basi wewe hata ndio mtaji wewe unaotaota hata wote na wote tena. Niambia aje. Uko na shamba Muranga? Eh, niko na shamba Muranga. Ya ikambiri. Umefanya mpaka exchange, naona amefanya transfer. Ya saba amepea msichana wako. Naona vienye unaongea fafa. Mugudorewa Muranga. Nataka nipande miti. So guys, I have to translate. Nataka nipande miti kwa sababu ulinipea na ukaniambia ni yangu. Nilikuwa naita tukawanyishe ndio nipandwe miti. Inaonekana ni kama wamepanga. Hebu angalia. Si unaona vienye fafa. Mtu kali alikuja na ndugu unataka kuwa mama. Wacha kushinda ati ukitoa vita hapo. Nakwambia ukijaribu kuguza kitu yangu moja hivi. Nakwambia so waliniambia watapanda wakaniitisha 5000. So dad, hiyo shaba usiwahi ambia mama umenipea. Umeibadilisha? Ni kumpea tu. Umepewa tu bure. Na kuna watoto wengine ama ni yeye tu anapewa? Niko na vijana wangapi? Na si nimepanda miti nimegawanya. Na msichana mwingine mmoja mzuri akai kasia kama hii. Hapana. So akai takata kama kama hii. Si ndio uliniza unanita kasia ni wewe uliniza. Upe huyu msichana shamba uachane na vijana. Ungenipeana kwa kutamani jamani mama. Kijana. Ungenipeana. Mtoto wa nani? Huyu si mtoto wangu tena. Hata si mtaki. Basi kama ulimtaka mtafutie mtu unipeane. Sasa. Hapa sijui unaweza olewa na nani? Nitafutie mwewe hata sijui unaweza olewa na nani? Pia na unipeana na dadi. Wewe utume kwa nani aende? Yaani hata kitu inanibua hapa mam ni kitu moja. Msichana inaonekana pia alitoka kwa bwa. Yaani ni kama bwanake hayuko area. Ndio namwambia fafa, unaona vyenye
Wacha na. Mzee, najua unaweza kusema uko na msichana ama msichana. Huyo alikuja kutengeneza ama kuharibu. Sio mbaya. Unaona anakupatia baba mahali. Ngoja kiasi tu angalie simu yao. Si niko nayo? Hebu dadi waambie mimi si mbaya. Wewe hata ndio ulitumwa na bwana yako. Jie hiyo. Nani alikwambia? Nani alikuwa na niko na mimba by the way? Ati mimba? Eh, sira. Tulia, acha tuangalie simu yake.